familia ya Kenyatta walitawala miaka 15 na ingine inaenda kuisha 10. Hiyo ni miaka 50. Tunasema imetosheka hiyo, tusonge tujipange kama vijana. Ama namna gani? Hata sisi kwa watu wamezaliwa, hakuna mtu ambaye hajazaliwa hapa na baba yake. Kweli ama uongo? Kwa hivyo tutajipanga vile tulivyo, watu wa tuktuk, watu wa bodaboda na watu wa wheelbarrow. Nikisema wheelbarrow unasema kazi ni kazi. Wheelbarrow! Aya, nataka mgoje, ngoja. Tafadhali weka mikono chini. Mimi kama mwenyekiti wa ASLA Kenya mzima, nachukua nafasi hii kumkaribisha na kumpokea Mheshimiwa Mwaura katika siasa za ASLA Nation. Mwaura hoye! Mwaura hoye! Na mimi nitawaambia baadaye, hii kofia namfanisha maana yake sio sasa, lakini ni UDP.